Mheshimiwa Rais upande ule wa pili akiweza kujulishwa kwa wanariadha hawa na Luteni Kanali Ole Nawankas. Akiweza kuwasabahi wanariadha hawa Basi hivi sasa Mheshimiwa Rais akielekezwa mahali pa kuweza kuanzisha mashindano haya. Kwa hivyo nitaomba tuweze kutulia, kuweza kupeana wanariadha wetu muda mwafaka wa kuweza kushiriki ama kuweza kushindana katika mbio hizi. Tafadhali tutulie. We are all kindly requested to remain silent for the start of the 100 meters race. Wanariadha wetu wanapasha misulisuli moto ili kuanza shindano hili la mbio za mita 100. Sijui mwenzangu Mwanzia iwapo una muda ya kuweza kutaja wanariadha hawa. Safi kabisa, shindano limeanza kwa uzuri kabisa, ikiwa mwanariadha Lenia Saba anakwenda na kutoa ushindi katika shindano hili, ambapo ni mchujo wa kwanza. Ndio Mwenzangu Mwanzia, wanariadha hawa wanakula mori. Ambapo wamekimbia mchujo wa kwanza katika hali safi kabisa. First hit. Ambapo tumemwona mshindi na mwanariadha kutoka Kenya Army. Sasa tunaingia katika mchujo wa pili. Hit number 2. Kumbuka michujo yote inahusisha wenye haiba na tajriba ya juu kabisa. Na hili litazidi kudhihirika wanapochukua zamu, ikiwa ni shindano la mita 100 kitivu cha kinadada hapa katika uga huu wa Ulinzi Sports Complex. Once again, let us all kindly be silent to allow our athletes to successfully begin the second hit of the 100 meters
ladies event. Overall winners will be determined according to the times. Barabara kabisa. Wa pili umeanza mchujo wa pili umeanza kuzuri kabisa, ambapo anakwenda Kenya Navy, magereza Kenya Navy na National Police Service kwenda kwa uzuri kabisa, lakini tutapata matokeo rasmi kutoka kwa wajuzi, manake huwa kuna ile photo finish ambapo tafasiri yake ni wakati wanariadha wanamaliza kwa pamoja. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuanzisha mashindano hayo ya mita 100 kitengo cha kinadada na kuweza kufungulia na ushiriki katika mbio za basi wanaoshiriki katika mashindano ya mita 100 tafadhali muweze kupiga ripoti mahala pa kuanzia. All those involved in the 100 meters race, as well as the 4x1, you're kindly requested to be present at your start positions.